pe Biblia nipate kupona hatari zilizo duniani. Nuru ya neno la Pati, ni vyema kukaribisha ndani Mtunzi Online Radio kwa mjadala wa leo ambapo hapa tunazungumzia mambo mengi tu, lakini hasa jambo ambalo tunapaswa kuzungumzia sana kwa leo ni swala ambalo tulikuwa tumejadili wakati mwingine, kupiga kunyeto ama masturbation. Je, ni dhambi ama njia moja ya kuacha kutosheleza? Kwani pasipokuwa sehemu nyingine, hivyo basi tunaweza kufanya kama tunajadili wakati ambapo tunaendelea na kipindi cha leo ndani ya Mtunzi Online Radio, kipindi cha Simba Kimbua. Kwa hivyo kama tunasikiliza kutoka ulipo, tunakaribisha sana ili tuwe pamoja masaa ya jioni hii njema ya siku hii ya Jumatano, ambapo tutakuwa tunazungumzia kuhusu kunyeto ama masturbation, kama ni dhambi, kama ni jambo ambalo jambo la kawaida tu, labda kama starehe zingine zile ambazo hazina madhara. Hivyo basi nitakuwa na walimu ambao watakuwa tunazungumza pamoja na kujadiliana hili swala kwa muda usiokuwa Biblia ni huzuni kapo ikini jaza moyo ni dhambi. Nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimwone Yesu mwokozi wangu. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake ni ongoza sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vita endelea. Biblia nipate kuona hatari zilizo duniani. Nuru ya neno lake Bwana Yesu itaangaza njia ya kweli. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake ni ongoza sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vita endelea. Biblia taa ya maisha, mfariji tunapofiliwa. Unionyeshe taa ya mbinguni, nione utu kama unapata. Basi tunaenda kupata mafunzo kwa maswali ambayo kama hiyo hapa tunakuwa na kujibu ya maswali ya swali ambalo tulikuwa tumejadili pale awali, swali ambalo tulikuwa tunazungumzia kuhusu masturbation ama kupiga kunyeto, kama ni sawa ama ni makosa. Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo tunajadiliana pamoja
pia na maswala mengine kama mtu taruhusu. Kwa hivyo ningependa tu kuwakaribisha walimu wangu ambao leo nimebahatika kuwa nao, ndugu Samuel Karanja pamoja pia na ndugu Onesmus Kialo ambao tutakuwa nao katika mjadala wa leo jioni hii njema. Hivyo ningependa tu kuwakaribisha walimu wangu ndugu Onesmus na ndugu Samuel Karanja. Kwa hivyo nitaanza na ndugu Onesmus. Tafadhali ndugu Onesmus, karibu kwenye kipindi. Asante sana wasikilizaji, nawakaribisha tena siku ya leo tukaweza kuendelea kujifundisha pamoja katika neno la Bwana. Karibuni sana. Shukrani. Ndugu Samuel Karanja, karibu. Asante, asante na shukuru kwa nafasi hii, na ninawakaribisha wote tuweze kushirikiana pamoja. Asante. Shukrani. Basi ningependa tuweze kuomba, alafu baada ya hapo tuweze kuendelea na mjadala wa siku hii ya leo. Basi ningependa tuweze kuomba na tutaweza kupata ombi kutoka kwa ndugu ambaye ni mwalimu wetu Onesmus Kialo. Karibu ndugu. Tuweze kupata nafasi ya kuomba. Mungu na Baba yetu tuishie juu mbinguni, katika kwa maana wako Yesu Kristo paja mbele zako jioni ya leo, tukishukuru kwa nafasi nzuri ambayo umetupa ili tukaweze kuendelea kujadiliana katika neno lako, tuzidi kutafuta uzima wa milele na wokovu wako. Ebu Roho Mtakatifu azungumze nasi na kutufunulia mambo katika neno lako, kusudi sisi wote pamoja na msikilizaji tupate kupokea kwa kiwango cha mbingu katika Yesu Kristo. Amen. Asante. Basi tayari tumeshapata kila ambacho tutakuwa tunazungumzia leo. Kwa hivyo ndugu Karanja, ningependa tu nianze na wewe. Swala ambalo tunazungumzia ni swala ambalo tumezungumzia wakati mwingine hapa, isipokuwa tulikuwa na shida kidogo upande wa sauti, lakini leo tumeweza kurekebisha. Swala hili ni swala ambalo watu wengi limewatatiza sana, na wengi wamekuwa wakijiuliza, je, ni dhambi ama sio dhambi? Swala la kupiga kunyeto ama kwa lugha ya kimombo inaitwa masturbation. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo tulijadili wakati mwingine vizuri, lakini kwa sababu tulikuwa na shida ya sauti, basi tukasema kwamba tutarejelea leo. Ningependa tu kwa ufupi kabisa, kwa dakika moja tu mwanzo, uweze kutuelezea hili jambo la masturbation ama kupiga kunyeto ni nini. Ndugu Karanja, kusafiwa kuoshwa kwa damu ya kondoo.
kuoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima mkombozi, waoshwa kwa damu ya kondoo. Yako kwa msulubi wa mabasi, waoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa sayo ya kondoo, siwe safi nguonye upe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. Ataka Bwana arusi, uwe safi katika damu, yafae kwenda mbinguni mavazi, yaoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa yatupwe yalipo na takataka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Uoni kijito cha tiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa sayo ya kondoo, siwe safi nguonye upe sana, waoshwa kwa